Kwa majina naitwa Fredrick Rafaeli Mazengo. Kwa wengi mnaonifahamu najulikana kwa jina la Kobe. Nadhani nimekaribishwa na wazee wangu hapa, wazee wa mila na desturi. Wazee wa mila na desturi, ndugu zangu, ni wazee wa kuheshimiwa sana. Tunaelewana? Tena nataka nisisitize jambo hili. Hakuna sehemu yoyote duniani kama hakuna wazee wa mila na desturi. Uongo? Sawa kabisa. Wapo kila sehemu. Lakini sasa tumekuwa tukishuhudia wazee wa mila wamekuwa wakidharauliwa. Lakini pia tusio wazee wa mila. Wazee wa mila hawawezi wakawepo bila vitu vyenyewe ambavyo ni vya kimila. Nikizungumza vitu vya kimila ni kama milima hii. Naiona hii milima? Kipindi sisi tunazaliwa hapa Chigongwe, asilimia kubwa wote tumezaliwa hapa. Tunashuhudia huu mlima ulikuwa unaogopwa kweli kweli. Ilikuwaga mtu ukipita hapa ukitukana tu kidogo, unazama hapa kwenye huu mlima mpaka waje wakutoe na kondoo. Nimeshuhudia mpaka ndugu zangu wengine walishawaigi kupita hapa wakafanya madudu wakabaki kwenye huu mlima. Lakini sasa imekuwa ni changamoto sasa hivi, sijui ndo uswahili, sijui ndo kitu gani, kwamba hii milima au mila zetu zimekuwa zikivunjwa. Watu wanakata miti kwenye hii sehemu. Ni tatizo kubwa ambalo litaleta janga baadaye. Ndio maana hata tunaona mvua zinakosekana. Tunaanza kulalamika. Muda mwingine mpaka tunamkufuru Mungu. Kumbe tunaharibu mila na desturi zetu. Lakini pia kuna wanaopasua mawe. Nilikuwa napata historia hapa kwa wazee wangu. Kuna mbuzi, kondoo ambao mababu wao hawa Wangalamilo walikuwa wanakutwa mtaani huko kwa sababu ya milipuko ya mawe inayolipuka. Nadhani milipuko kwa watu, kwa wazao wa Chigongwe ambao mpo hapa kila siku, mnashuhudia milipuko ambayo ikilipuliwa. Sasa nimepata mawaidha kutoka kwao kwamba ile mifugo yao ambao mababu wao walikuwa wanategemea imekuwa inasambaa mitaani huko kwa sababu ya milipuko. Kwa sasa niombe ombi langu, kwa sababu tuko na vyombo vya habari hapa ambavyo vimekuja kutusikiliza. Niongee tu kwa machache kwamba kwa sababu tumekuwa tukizalaulika sana kama viongozi wa kimila, basi tupeleke ombi letu kwa serikali. Tunatakiwa tuzingatie mila na desturi. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali nikimaanisha hata Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu tumepeleka haya malalamiko kwa viongozi wa karibu, naona hawatusikilizi. Kwa hiyo kama atasikia sauti hii, aisikie. Hii ni sauti kutoka Chigongwe. Sauti kutoka Chigongwe ambayo ina malalamiko ya mila na desturi zimekuwa zikipuuzwa. Watu wanakuja, Waswahili wanavunja mawe yetu, wanavunja milima yetu bila maslahi yoyote. Lakini sio tu maslahi, wanaharibu miundombinu yetu ya mila za kuja kutambikia hapa. Kwa hiyo naomba sauti hii ifike, uongozi wa juu tusikie. Wana Chigongwe tumechoka, kila kukicha mawe yanalipuliwa hapo, mavumbi yanakuja hapa. Kwa mfano chifu hapa anataka kutambika leo. Chifu ni watu ambao wanaaminika. Tunashuhudia mara nyingi sana rais huko anakopita anakutana na viongozi wa kimila. Wanamkabidhi fimbo, wanamkabidhi mashuka, wanamkabidhi kila kitu cha kimila. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo mila na desturi haizingatiwi. Kwa hiyo sauti hii isikike na ifike na ifanyiwe kazi. Mavumbi yamejaa mtaani huko. Sasa hivi tu ukishika mti wowote hapa ni vumbi la makalasha yanayolipuka. Watu wanakata miti humu. Viongozi wetu wapo wa chini, wanaangalia tu. Sasa hebu ifikie stage uongozi wa juu tusikie.